salama, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameuona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jeni Mwaniki na nimeokoka. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Tutaanza kwa ibada na tutaanza kwa maombi. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu na mwenye rehema nyingi, tukushukuru kwa vile umeweza kuwa pamoja nasi, umetulinda, umetukinga na hatari zote, mfalme wetu. Tunasema ni asante Mungu wetu. Nasa Mungu, tunapoanza ibada, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Tunakuomba Mungu wetu wa mbinguni, kwa ile neno litakalonenwa na mtumishi wako Bwana, likaweza Bwana kupata kibali mbele zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tutasoma masomo ya Yohana Mtakatifu mlango wa 16 kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11, na Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 4, na Waefeso mlango wa 5 mstari wa 18. Na nitasoma. Naye akiisha kuja, huyo atahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala ulimwengu huu umekwisha kuhukumiwa. Hata bado ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye ukweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe. Lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye habari nayo yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo niasema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu, na kwa basheni habari. Pando kitambo kidogo ninyi amunioni, na tena pando kitambo kidogo nanyi mutaniona. Tutasoma tena Matendo ya Mitume mlango wa 2 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula kutoka mbinguni nguvu kama ufumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ikajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kama lugha nyingine, kama lugha iliyowajalia kutamka. Tutasoma tena Waefeso mlango wa 5 na mstari wa 18. Tena msiwe kwa mfinyo, ambapo muna ufisanji, bali mjazwe Roho. Na hiyo ni neno la Bwana. Sasa tutamwalika mchungaji wetu Reverend Komo anje atupe neno la Mungu. Karibu mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Jumatano hii ambayo ametupatia nafasi ili tukalete neno la Mungu.
Majina yangu ni kama vile umetajiwa, na nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Namfurahia asubuhi ya leo kwa sababu ya kunipatia neema na hata nguvu ya kufika hapa ili tukanene neno la Mungu jioni hii ya Jumatano. Mungu awabariki. Ni furaha yetu kila wakati kuwa pamoja nanyi mkitutazama na kusikiza neno la Mungu. Mungu wetu awabariki tunapoongea mambo ya biguni na mambo ya neno la Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Wakati Yesu ilifika wakati wake wa kurudi biguni, pale katika Yohana aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha kama yatima, bali ni vizuri mimi nipae, ni kwa sababu nikipaa nitawatumia Roho Mtakatifu. Nikikaa hapa hamtapata msaidizi. Na Mungu wetu wakati anatuokoa na wakati alituumba, alijua ya kwamba ulimwengu huu hatuwezi bila yeye. Kutoka mwanzo, wakati binadamu Adam alipoteza utakatifu, katika mipango yake Mungu alipanga na akatuletea Yesu Mwokozi ili akarudishe ule uwepo wa Mungu, ili akatupatie nguvu. Ni kwa sababu dunia hii kama vile Isaia amesema katika Isaia 60 ni ya kwamba imejaa giza, mstari wa 2. Wakati Mungu alimweka Adam katika shamba la Eden, alijua anahitaji uwepo wake ili aweze kuendelea na kushida dunia. Na wakati dhambi ilipoingia katika Mwanzo 3, Mungu katika mipango yake alipanga kumleta Yesu Kristo afe msalabani ili wale wote tunamwamini tunapata nguvu ya wokovu. Na wakati ilifika wakati wa Yesu kupaa mbinguni, aliambia wanafunzi wake katika Yohana 16, sitawaacha kama mayatima, bali nikienda nitawapatia msaidizi, Roho Mtakatifu. Na siku ya leo ningetaka tujue kasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na hasa wakati huu tunapita haya mambo magumu. Kasi ya Roho Mtakatifu ni ipi katika maisha ya Mkristo? Wakati mwingi kama Wakristo tutembea bila nguvu. Na unajua vizuri hata kimwili bila nguvu ya chakula ni vigumu hata kutembea, ni vigumu hata kuongea. Na katika ulimwengu wa kiroho tunahitaji nguvu. Na ndio Yesu akasema ya kwamba nitawatumia msaidizi. Ni kweli Wakristo wengi waishi bila kumtambua Roho Mtakatifu katika maisha yao. Lakini siku ya leo nataka kuzungumza ni kasi ya Roho Mtakatifu ni ipi katika maisha yetu. Kasi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni ya kwamba anatusaidia kutambua na kugundua dhambi zetu. Huwezi ukaokoka bila Roho Mtakatifu. Lakini kupitia Roho Mtakatifu anakusaidia kuona dhambi zako na kujua ya kwamba huwezi hii safari bila nguvu yake Roho Mtakatifu. Unajua kwamba hii safari bila wokovu huwezi, bila mwongozo wa Mungu huwezi. Na ndio tunaokoka, tunaamini na tunakiri na tunaokoka. Lakini baadaye Roho Mtakatifu anatusaidia kujua kwamba kuna hukumu, na anatusaidia kwa utakazo, kukaa na utakatifu, ili wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo atupate kama watakatifu wake. Na ndio kila siku ni vizuri kumtambua Roho Mtakatifu, ni kwa sababu anatusaidia kwa utakazo. Waingereza wanaita sanctification. Anatusaidia kila wakati kumtambua na kujua kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunahitaji utakaso kupitia damu yake Kristo. Tunastahili utakaso katika maisha yetu, kwa sababu tuwafanya dhambi kwa njia nyingi: kufikiria, kuona na macho yetu, na hata kuongea kwa maneno yetu. Tuwafanya dhambi kila wakati. Na jambo lingine ni ya kwamba ni vizuri kila wakati na kila sekunde kumuomba Mungu ya kwamba tujase na Roho Mtakatifu, kwa sababu akikuonyesha dhambi zako na ukiokoka, ni vizuri kila dakika, kila sekunde kuambia Roho Mtakatifu, nijase asubuhi ya leo. Usiruhusu nitembee siku ya leo bila wewe. Usiniruhusu nilale bila Roho wako Mtakatifu, msaidizi wangu, ambaye hii mwili ni nyumba yake. Wakristo usiruhusu kukaa bila yeye. Wacha tumtabue na kila wakati tukubali ya kwamba hatuwezi bila yeye.
Na ndio Yesu alitupatia msaidizi, ila kila wakati atusaidie, hata kama wakati huu ambao shida ni mingi, wengine hawana kazi, wengine biashara zimeenda chini, wengine kuna ile vituko inaendelea dunia mzima, kuna ile mambo inaendelea katika boma lako ambayo huelewi. Unamtazama Yesu, unamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kukaa na utakatifu, ni kwa sababu bila wewe siwezi. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni msaidizi. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 7 anasema hivi mwandishi, lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, huyu ni Yesu, maana nisipokwenda msaidizi hata kuja kwenu, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, na ndio anaishi katika mwili huu ambao ni hekalu yake. Lakini wakati tunaruhusu dhambi ingie, tunamfanya atoke, ni kwa sababu hawezi akakaa nyumba moja na dhambi. Ni msaidizi wako wakati nguvu inaishi, wakati unasikia kwamba uko chini, wakati unasikia kwamba maisha ni kama imefika mwisho, wakati unajihisi ni ya kwamba huu utakatifu ukae, wakati unajihisi ya kwamba huu wokovu haunisaidii, ni vizuri kutabua msaidizi Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimtabua anakusaidia. Anakusaidia kukumbuka neno la Mungu, anakusaidia kuelewa maisha yako, anakusaidia kuelewa uhusiano wako na Muumba wako, uhusiano wako na Mwokozi wako. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Wakristo na wale hata tujaokoka, tujiashirie ili Roho Mtakatifu atuonyeshe dhambi zetu tuokoke, na wale tumeokoka tujiashirie kwa Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu. Jambo la pili ni ya kwamba Roho Mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza 6:11 Biblia inasema hivi, baadhi yenu mlikuwa hivyo, lakini sasa mumeoshwa, mkafanywa watakatifu na kufanywa waadilifu na kupatanishwa na Mungu kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wenu. Roho Mtakatifu anatusaidia, anatutakasa, anatusaidia kukaa na utakatifu, anatusaidia kuoshwa kila dakika, kila sekunde. Ni vizuri kujua ya kwamba tukiokoka bila msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi shida vita hii, hatuwezi tukashida yale mambo tunapitia, yale mambo inatupata katika dunia hii. Tunastahili utakaso wa Roho Mtakatifu, na si kwa safari moja. Utakaso wa Roho Mtakatifu ni maishani yetu yote mpaka Yesu Kristo arudi. Kila sekunde mwambie, nahitaji utakaso wako, nimefikiria maovu, nastahili utakaso wako, nasikia kwamba nguvu imeisha, na Roho Mtakatifu ako pale akutusaidia na kututakasa. Kasi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni Wakorintho wa pili 3:18. Biblia inasema hivi, basi sisi zote ambao nyuso zetu hasikufunikwa tunaona kama katika kioo utukufu wa Bwana, tunabadilishwa tufanane zaidi na huo mfano wake kwa utukufu mwingi zaidi. Hiyo ni kasi ya Roho wa Bwana. Kasi ya tatu ya Roho wa Bwana ni kutugeuza tufanane na Kristo kwa matendo, kwa maongeo, kwa mafikira, kwa vile tunafanya mambo yetu yastahili. Tukisaidiwa na Roho Mtakatifu kila wakati tunaendelea kuwa kama Yesu. Hatuwezi bila nguvu yake Yesu Mwokozi, hatuwezi bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Na dunia imejaa giza, dunia imejaa shida, lakini wale tunamjua Yesu, na hata wale watampokea Yesu siku ya leo, ni ya kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kila wakati kubadilishwa kuwa kama Yesu, kuleta utukufu wa Yesu dunia hii, kupatia wengine tumaini. Ni kwa sababu hatukupata tunaendelea,
tunawaambia Yesu na Roho wake Mtakatifu ametusaidia kusimama hata kama giza ni mingi, hata kama shida ni mingi. Hatukuokolewa tuishi bila shida. Tunamwakilisha Yesu katika hii nchi ya shida, na tutashinda ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo la nne na kasi ya nne ya Roho Mtakatifu tunaipata katika Matendo ya Mitume 8:29. Basi Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, naenda karibu na hilo na hiyo nguvu ufuatane nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anasaidia kufanya mapenzi ya Mungu. Na wakati kama huu ambao tunapita mambo mengi, changamoto nyingi, bila nguvu ya Roho Mtakatifu yawezekana tusifanye mapenzi ya Mungu. Na ndio tunakumbushwa kwamba tujiashirie kwake Roho Mtakatifu, ili hata wakati tunapita vita, tunapita moto huu, tuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Tuliokoka tufanye mapenzi ya Mungu. Twapita haya magumu ili tujue ya kwamba kuna Mungu tunaweza kubiria. Mungu ni kibirio letu, na tunamkubiria na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni msaidizi wetu. Tusiashirie tukufe peke yetu, tusiashirie tupate shida bila kukumbuka kuna msaidizi. Wacha tufanye mapenzi ya Mungu hata kama tumezungukwa na shida mingi, hata kama tumeshungukwa na mahitaji mingi. Roho Mtakatifu yupo pale atusaidie tufanye mapenzi ya Mungu. Wakristo wengi hatuendi kanisa, tuko manyumbani. Tusiruhusu yule shetani mbaya atufanye tutoroke mapenzi ya Mungu. Washa tukumbuke ya kwamba Roho ako ndani yetu, sio kwa kanisa, ako katika huu mwili. Ni kwa sababu hii ndio hekalu yake. Na tujue ya kwamba hatuko peke yetu, tuko na utatu. Tuko na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni msaidizi wetu, tunamhitaji wakati huu ili atusaidie hata wakati huu kufanya mapenzi ya Mungu na kumtukuza Mungu wakati kama huu. Jambo la tano ni ya kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia, anatupatia vipawa ya kuwafuta wengi katika kumjua Kristo. Wakati huu wale hawajaokoka wanatutazama sisi. Tusitoke katika njia zake Mungu. Washa tumtukuze Mungu hata katika shida zetu, katika moto tumtukuze Mungu. Tukimtukuza Mungu, basi tunasaidia kwa vile vipawa Mungu ametupatia kueneza injili katika ufalme wake Mungu. Na jambo la mwisho ni ya kwamba anatusaidia katika maombi. Wakati tumezungukwa na shida, wakati mwingi yaweza kuwa ngumu kuomba, lakini tukitambua nguvu ya Roho Mtakatifu, hata wakati huu tumefungiwa kwa manyumba yetu, tutakuwa waombaji. Tutaita jamii zetu pamoja tumuombe Mungu. Ni kwa sababu kupita kumuomba Mungu tunapata nguvu ya kutusaidia kushida. Na yule anatupatia hiyo nguvu ya kuomba hata wakati tumejisahau, hata wakati shida ni mingi, ni Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu anajifunua kwetu, anatufunuliwa mbingu, anatufunulia mapenzi ya Mungu, anatupatia nguvu. Tunapata nguvu ya kumwambia Mungu, hata kama napita mengi, hata kama napita changamoto hizi, mimi namkiri Mungu, mimi sikuachi Mungu, mimi natembea na wewe. Kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walisema, hata tukienda katika ule moto Mungu atatuokoa. Na hata akikosa kutuokoa, bado tutamtukuza Mungu. Mungu anatuhitaji tumtukuze hata wakati kama huu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia kusimama hata ndani ya moto. Mungu atusaidie na anisaidie na akusaidie kutambua nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati wanafunzi waliambiwa na Yesu, mkae katika chumba ya juu mungoje mpaka mpate Roho Mtakatifu, alijua na alitambua wanafunzi wake bila msaidizi Roho Mtakatifu hawataweza kuhubiri neno, hawataweza kushinda vita na nchi hii bila Yesu, bila Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie na anisaidie. Mungu atubariki tukifikiria mambo ya Roho Mtakatifu, tukirudi kwa Biblia na tusome mengi juu ya Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu ajae juu yako na kila wakati akuongoze, akusaidie kufanya mapenzi ya Mungu. Na tunaomba ya kwamba haya yatatendeka ni kwa sababu Mungu wetu anatupenda. Mungu awabariki, muwe na baraka zile siku zimebaki katika wiki hii, na Mungu awatendee mema, mshinde
kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele yako Jumatano hii, jioni hii. Baba, utubariki tukizidi kutambua Roho Mtakatifu katika maisha yetu, tukijua hatuwezi bila yeye. Wale hatujamjua Yesu Kristo, tabua ya kwamba ni Roho Mtakatifu atatusaidia kumtabua na kujua sisi ni wenye dhambi na kutubu na kukiri na kuokoka. Wale tumeokoka, tusaidie Yesu Kristo Mungu wetu kutambua Roho Mtakatifu katika maisha yetu kila dakika, kila nukta. Tujue ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia kushida yale tunapitia. Mungu ni asanti. Roho wako Mtakatifu naomba ajae kwa wingi juu yetu, ajae kwa wingi katika matendo yetu, ajae kwa wingi katika maneno yetu. Tusikiri kushidwa, bali kupitia imani na Roho Mtakatifu tukiri kushida katika jina lako Yesu. Baba, ni asante kwa kusikia maombi yetu. Naombea kila msikizaji, mfalme wa wafalme, baraka yako iandamane nasi katika jina lako Baba, jina lako Mwana na jina lako Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha. Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ni salama, ni salama, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameuona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu. Ni salama, ni salama, oh, ni salama, ni salama, ni salama, Bwana himiza siku ya kuja, parapanda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, maana ni salama rohoni mwangu. Ni salama, ni salama, ni salama, oh, ni salama, ni salama, ingawa shetani